Alehetano mwezi wa nane Baba lao Awoka kwa rusi mama kuna wana chai Alina wotoju baba Ingina kama baya mna chana Mbasha studio Ukwala walele Kwa huwele kele Shimba ya mjana Mayataje kwa siasa mwana lukondia Na mayo wana chale Shinde kakatuche Na ba wana mampo wa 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 w
Saki Jomba Yebane Mamiya Chiri Ahakaye Kati Angaruche Kanamke Sejerimbo Umyaka Yeah Mami Nka Choka Choka Kahoi Umyaka Mami Mami Nka Songa Tampele Hange Mayo Mwana Ntere Yang Wali Mwakoba Manila Kachaba Namo Batolero Ana Paulo Maio Ela chega aqui pra viajar
jivane chela chela kila vya jivane Mayo na pavo Numa na meri kete Osengi Kandizo kawa vye Mlemu Mogo tena sengi yaka ye Kandizo kawa vye Mlemu kiva Yene kete Alo babu wana chaish Pole pole tu papa Yala shimba kete Atala manike Kate kukane Kitekele kake shemeji Nome buwana lusi Kaya nina wane muna soji Kaya jisoka bakere kechaki Paka mwiye kwe Kaya nsoka bapehe Paka mwiye kwe Shemeji kete Ulo mwiye kwa kete Paka kusangwa wana mfwe Ule wano nene na inga kutina lehoto Dolo ninka kantoshi takete pato mno Iwa atola mwanike Kate kukanira Nome mwana mwichene Alafu watoka wano kete Kaya jisoka bapehe Paka mwiye kwe Kaya nsoka bapehe Paka mwiye kwe Oke huwe nekele Shifa ya mjana Loko la walele Yani natuhe butufuko topulia Na kokota Olo nisaka paka nari ya kete nari lolela na jana buja Changanyaka bachibirwe Baba Lao Mbasha Studio Changa ni kibayantabane Aluwa wakosha shumwa na kamake Toba soso Akutaka ngonusi Oyo lumo na mwita kumatako Nyantabana sochi Omane kirimu haku Ani furushi Aluwa lukontashi Eke wana sapina Eke kilamba lamba Okay.
Cut it!
Mbasha Studio.